Habari Tanzania, naitwa Upendo Rema, nipo Bakubwa Magazine. Ushauri wangu kwa madada wanaojichubua ni kwamba waache kufanya wanachokifanya, wajipende na wajikubali, na pia kwa kufanya hivyo kwa jamii inayowazunguka itawakubali kwa maana wanakubali. Na kwa madada ambao wanajiuza, ushauri wangu kwamba kwao waweze kuacha biashara wanayofanya na wajishughulishe katika vitu tofauti, vitu mbalimbali, ili kuweza kuweka miili yao iwe busy, na wenyewe itawasaidia kuacha hiyo biashara.